Mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Geoffrey Timothy mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameomba serikali iingilie kati na kusaidia kuboresha hali ya watumishi wa afya hususan madaktari katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni. Akizungumza katika tukio hilo, Mheshimiwa Timothy amesema hospitali hiyo inahitaji jumla ya madaktari 158 ili kutoa huduma kwa ufanisi, lakini kwa sasa waliopo ni madaktari 18 pekee, hali ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Mbunge huyo amesisitiza kuwa idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji halisi ya hospitali, hivyo kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka. Katika hatua nyingine, mbunge wa Kawe pia ameomba serikali kuhakikisha ujenzi na ukamilishaji wa barabara za mitaa mbalimbali ndani ya jimbo hilo unakamilika kwa wakati ili kuboresha miundombinu na kurahisisha shughuli za wananchi. Akijibu hoja hizo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa maagizo ndani ya siku 100 kuhakikisha watumishi wa afya zaidi ya 5,000 wanaajiriwa nchi nzima. Dr. Mwigulu ameeleza kuwa zoezi la usaili kwa waombaji wa ajira hizo lilianza rasmi Disemba 10, 2025 na kwamba kufikia Januari 2026 watumishi hao watapangiwa vituo vya kazi. Aidha, ameahidi kuwa kati ya watumishi hao 5,000 baadhi yao watapelekwa katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni Mabwepande ili kupunguza uhaba wa madaktari na kuboresha huduma kwa wananchi. Ahadi hiyo imepokelewa kwa matumaini makubwa kwa wakazi wa jimbo la Kawe, wakitarajia kuona maboresho ya haraka katika sekta ya afya pamoja na miundombinu ya barabara. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku. Jimbo letu la Kawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo letu la Kawe changamoto yetu kubwa ni miundombinu ya barabara. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa kampeni alituahidi mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutujengea mabarabara ya juu. Tumeahidiwa Moroko, tumeahidiwa Mwenge, kule Rainbow, lakini tuliahidiwa kwamba mradi wa mabasi yaendao kasi hautosimama, utaendelea. Tuliahidiwa barabara ya Mwai Kibaki itaongezwa upana, pamoja na barabara yetu ya Mabwepande itajengwa kwa kiwango cha lami, na hiyo inayotoka Bunju kuelekea Madale itajengwa kwa kiwango cha lami. Ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba, niko chini ya miguu yako. Barabara yetu hii ya Mabwepande kwenda kutokea Madale imekuwa ikiwepo kwenye mpango wa kujengwa miaka mingi, lakini haikamiliki. Tunamwamini mama, tunamtegemea mama, na tunaamini kabisa ataenda kutekeleza ahadi yake. Nilikuwa nafuatilia na chimba kidogo kwa wenzetu huko, wanasema jambo la barabara hiyo limefika mwisho kabisa. Bahati ya kuongea na Waziri Mkuu usiichezee, nenda kamnong'oneze. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusiana na barabara hii tunaamini leo hii utasema neno na wanakawe tutapona. Kwa kipekee kabisa, barabara nyingine ambayo tungependa, pamoja na barabara zote ambazo tungependa zipewe kipaumbele, ni pamoja na barabara inayotoka Bunju A kuelekea Madale. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Barabara nyingine ni inaunganisha barabara ya Mabwepande kupita hospitali ya wilaya ya Kinondoni ya Mabwepande. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jimbo letu hili la Kawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndakuwa mchoyo nisipozungumza mambo muhimu na machache kwenye kata nyingine mbili tu, naomba kwa sababu ya muda. Tunayo kata ya Kunduchi. Tuna barabara muhimu sana inayotokea na Manga kuelekea makaburi ya Kwakondo. Tunaomba sana na yenyewe jengo kwa kiwango cha lami, ikiwezekana iwe ni mwaka ianze 9 au mwaka wa fedha kabla hujaanza wewe mwingine. Barabara nyingine ya muhimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni barabara inayoziunganisha kata mbili, kata ya Mbezi Juu pamoja na kata ya Makongo, barabara ya Londa Shoko pamoja na Mongela. Tunaomba sana barabara hizi tatu Mheshimiwa Waziri zikapewa kipaumbele. Tukija kwenye hili jambo la soko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamezungumzwa mambo mazuri, ameongea vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ombi letu hapa, sisi hatuna mambo mengi. Tunaomba kwenye kituo hichi ndio hiyo senta ya usafirishaji.
Yakiishia hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili soko, hiyo biashara ya jumla itakuwa tu, kwa sababu tutapata wateja wengi, watakuja kununua hapa, kutakuwa hakuna haja ya kulazimishana kufanya baadhi ya vitu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hospitali ya wilaya. Lakini kwenye hospitali yetu ya wilaya tunaomba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale wanahitajika madaktari 158. Lakini madaktari tulionao kwa sasa ni madaktari 18. Hawatoshi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametangaza ajira nyingi zikiwemo za madaktari. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukatuombee, ukatutolee maelekezo kwa kakaangu Mchengerwa tupate madaktari wa kutosha kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande. Nimemsikia Mheshimiwa mbunge alivyosema kuhusu jambo la madaktari. Baada ya kujenga hospitali takriban 119, vituo vya afya takriban 649 nchi nzima, zahanati takriban 2,800,000 nchi nzima, Mheshimiwa Rais aligundua kwamba patakuwepo na upungufu wa watoa huduma katika majengo haya. Akaelekeza ndani ya siku 100 wataajiriwa wataalamu wa afya 5,000. Hivi tunavyoongea, tangu Disemba 10 kwa siku 10 mfululizo ulikuwa unafanyika usaili wa kuwapata hawa watu, na ifikapo Januari 10, wiki 2 kuanzia sasa, takriban madaktari hao na watumishi wa afya 5,000 watakuwa kwenye zahanati zetu, hospitali zetu, wakitoa huduma kama alivyokuwa ameahidi. Haya ni mambo ambayo hayako kwenye maandishi tu, yako kwenye vitendo na yametokea. Kwa hiyo hili na lenyewe la madaktari, Mheshimiwa mbunge, ulilosema, tayari kazi hiyo imefanyika. Katibu wangu amechukua ombi hilo mahususi ili wanapopanga wazingatie hospitali yetu hii hapa ya wilaya, na kazi hii itakuwa endelevu, kwa sababu hatukuajiri madaktari kwa muda mrefu kwa pana mapengo maeneo mengi. Tuna mapengo ya watumishi wa afya maeneo mengi, tuna mapengo ya watumishi wa elimu, walimu maeneo mengi. Kwa hiyo hii kazi itakuwa ni endelevu.